Oya sister. Oya sister, vipi mbona kama hivyo? Unachukuliaje? Eh? Osi nakuuliza. Unachukulia poa au si? Napiga mapushi tu nini? Eh? Sister vipi? Kwanza unaona wapi? Unaona msikitini yo? Afu nyema sita mnavama ni kabu nye mnakona nye miyausho sana nye mnakona nataka kifu afu kubia nye ndo zarao yaani usha nasomi pika mapushi mtu au minileo mtu mbona nitaka eh nataka sana nambia adu solo pika kipushi tukusha mba wana kau minionge nambia adu sista au vipu au minileo mtu mba sasa kwa mimi naonge niambie sana nipige kipushi na niumize rafiki yangu mimi ni hapa. Najua wewe mnaelewa watu kama sisi wanaweza ni mwezi nini. Kwa mimi nipenda mtu. Nakusema nipige kipushi yani maksudi. Nasema kama unaelewa. Mimi ni mwezi. Afu katika mita hii ndio mnyamwezi peke yangu. Mwezi mwingi yani unyamwezi. Au bibi mtu. Vipi tena mbona viswa? Bafana sana na wai. Au shakuwa mchina ndugu ya? Wakati tu anaelewa sasa hivi. Popo. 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 Umelijuaje jina langu? Ukajua sitokutambua. Na siri nyingi sana katika moyo wangu kuhusu wewe. Unajua ni ndugu yangu hata kama uvae nini. Ila sema nakuomba tukae sehemu tuzungumze mimi na wewe. Maana hiyo sehemu salama ya kuongea mimi na wewe. Oh!
nikwambie, mi ni mke wa mtu, alafu sitaki kinywaji chochote unavyoniweka hapa waziwazi. Maana yake nini, Naima? Labda nikwambie kitu kimoja tu, mi haijalishi kwamba uko na mume wako au vipi, wewe ni mwanamke mzuri sana, alafu nimetokea kukupenda. Sio kukupenda tu, kwanza hadi saizi naona kana zurumu nafsi yangu unapoishi mbali na upewa macho yangu. Mi natamani tuishi wote sahivi, sasa tukae pamoja nyumba moja, napike upakuli nile katika sahani zote kubwa na ndogo. Kwa nini lakini ulikuwa hivyo? Aya, kinywaji umekataa, au niamini kwamba naweza nikakugharamia kwa chochote? Sitaki kinywaji chochote, tuongee mazungumzo haraka haraka. Sasa kwa nini unakataa kinywaji? Okay, sawa, nimeshakuelewa. Sema kingine basi unachokitaka, Naima. Ujue mimi niko tayari kukupa hata nusu ya mali zangu, mradi tumia na wewe. Kasirike bwana, mbona umeanza kununa? Niamini kwa kila kitu nachokwambia, sio kama nimenuna, sijanuna. Punguza kudeka basi, punguza kudeka. Unajua napenda nione na tabasamu wakati wote. I love you so much, baby. Mwone uko kununa nuna tu. Wewe ni mwanamke mzuri, Naima, una macho mazuri, pua nzuri na midomo mizuri. Angalia hata figa yako nzuri pia. Tofauti yako na malaika walioko mbinguni ni neema tu za Mungu, lakini uzuri mnatoka draw. Wewe ni mwanamke mzuri sana, na sitakuwa tayari kupoteza kwa gharama yoyote, hata kama itanitaka mimi niweke maisha yangu rehani kwa ajili ya kuwa na wewe, nitafanya hivyo. Kuhusu huyo mume wako usijali, mimi nishapata suluhisho. Ngoja nikwambie, tumpase ae yun muskurae tumne na janekya sapne dikhae ab to mera dil jaage na sata hai kya karun aaye kuch kuch hata hai kya karun aaye kuch yaar kuch hiyo mbinu niliyokupa, hiyo ni mbinu madhubuti kabisa, na tutafanikiwa kwa 100%. Niamini mimi, trust me. Mimi ever challenged but never equaled. Your business card. Or just in case of anything you can. Sawa. Ah, basi nikuagizia hata chakula, sababu kinywaji mkataa. Ah, kudeti na mke wa mtu shida. Bwana, hebu tuachane na hayo. Niambie ulichonitia. Shida yangu leo kufanya nimekuitia hapa ndugu yangu, kuna jambo moja ambalo linatatiza sana katika akili yangu. Hivi unajua kwa nini nimekujua kwamba wewe ni popo? Kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Hata kama uvae nini, hata kama nikute umekufa pale umeungua mwili mzima, mimi nakutambua. Wewe ni kaka yangu. Kuna ndoto sana zinanichanganya katika akili yangu. Nimekuota zaidi ya mara tatu. Nimeona bora nikufuate nikwambie, lakini nimekutana na wewe pale kama Mungu amepanga tu nikutane na wewe. Haijalishi sisi kwamba sisi na nyie tuna ugomvi, haijalishi baina yangu mimi na wewe kuna utafaruku katika familia yetu. Lakini bado mimi nitabaki kuwa dada yako, wewe ni kaka yangu. Hivi unaweza kunipa sababu ya kufanya unavaa mavazi kama haya ya Kiislamu, tena hasa wewe mtoto wa kiume? Naongea na wewe popo. Jibu hauna. Unajua mimi nimeota nini kuhusu wewe? Nimekuota mara tatu. Mara ya kwanza nimekuota unafanya mauaji ukiwa kwenye haya mavazi. Mara ya pili nimekuota unafanya mauaji pia katika haya haya mavazi. Mara ya tatu nimeshindwa kuelewa hii ndoto inamaanisha nini. Alafu napita mtaani nasikia mauaji yanayoendelea zaidi, kwamba mtu anavaa kama wewe anatumia kisu na vile vile ambavyo naota mimi. Sasa nashindwa kuelewa kakaangu, ni nini ambacho kinaendelea na kwa nini wewe uvae hivyo na kwa nini nikuote? Unaweza kanipa majibu haya maswali ambayo nimekuuliza?
Nashindwa kuelewa mtoto wa kiume atavaje mavazi ya kike. Na swali linaendelea hapa mtaani, unalielewa? Ni mauaji yanaendelea hapa mtaani. Wanakufa wa kike kwa wanaume kwa kutumia kisu. Yaani nashindwa kwani kuna vitu vina sense hapo. Na kwa nini umebadilika umekuwa kwenye mavazi? Nashindwa kuelewa. Unaona ndugu yangu. Kwa nini unalifanya? Salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Lazima kuitikie. Umeona huko ulipotoka? Si ulikuwa unaenda huko? Ah, endelea na safari yako. Nimekuitikia mimi, inatosha. Nenda na safari yako. Unaona? Hebu nisikilize mimi, achana na yule. Sijui umeelewa ambacho nimekwambia. Mimi naondoka. Na mwaishi meji yako. Baadaye nakuja kwako. Nahitaji majibu ambayo yamenyooka. Scenario ambayo inaweza kuwa inapita kwangu mtaangu ambayo inaweza kunipa uzuri mimi binafsi. Sasa nimekuwa ni mtu wa kulinda sana mazingira yote ambayo inaweza kusababisha mtaangu uwe na uzuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba nakupenda sana sana, na nawishi kama ningekuwa na ndugu, nawishi kama babangu angeweza naye kuja hata kidogo aonje chakula chako mke wangu, chumba yangu, rafiki yangu. Sasa changamoto ni kwamba mwanangu niambie, mke wangu, napenda. Nafahamu kama nipenda mke wangu, nafahamu ni jinsi gani najitoa kwa ajili ya familia yetu. Ndio vile ambavyo unajaribu kunionyesha mapenzi kweli katika kipindi hiki ambacho nimekuwa mdhaifu wa afya. Na nashukuru pia ulinivumilia siku ya harusi, ukanielewa nilivyokueleza kwamba sina ndugu, ukanivumilia itakavyokuwa. Lakini kiuhalisia ni kwamba kweli nilikuwa na ndugu mmoja ambaye ni babangu, lakini sina mahusiano naye mwaka wa 10, sababu kuna vitu tu ambavyo kifamilia ilikuwa sawa. Babangu alikuwa ni mkatili, ni mtu ambaye nisema alikuwa ni wajabu na vitu ambavyo tofauti mimi binafsi sikuona sawa kuendelea kwa karibu na babangu. Naishi kama siku asante. Naishi afya yangu ikitengemea mke wangu. Nitaenda tajaribu kuweka amani naye ili aweze kupata nafasi angalau ya kuja mjini kuonana na mke wake. Unasema nini kaka? Kweli. Mwanangu, kuna daktari mmoja wa familia yetu najuana naye. Pia ni hodari sana kutibia magonjwa yako. Sasa mke wangu, unaposema magonjwa yangu ni kama tayari na daktari umeshanijua, au kwa jinsi nilivyo karibu na daktari wewe umeanza naye kwa daktari kwa mbali, unamwamini vipi kama anaweza kanisaidia majanga yangu? Namwamini ndio, sababu huwa anatibia watu kwa magonjwa mbalimbali, na mimi tu naenda kutibia. Kwa hizi kitu mke wangu. Mm-hmm. Umesema anatibia familia yenu.
Ndiyo. Kwa kiasi ya familia yao. Ndiyo. Ni kwa muda gani? Miaka mingapi amekuwa akihudumia mpaka mwaumini kiasi hicho? Muda. Miaka mingapi? Kama mitatu. Of course. Napata kuamini sasa. Kwa sababu kama anaweza kuwatibia mfululizo kwa miaka mitatu, ni mtu ambaye familia yenu tayari ina trust naye kubwa. Ndiyo. Sawa mke wangu. Mimi nafikiri kitu kimoja. Niko tayari tutawasiliana naye ili niweze kujua qualifications zake, niweze kupata msaada wake. Kwa hiyo vipi, utanipeleka hospitali au una namba yake ya simu au? Namba yake ninayo kadi. Ah, business card naye. Mm-hmm. Okay, that's good baby. Mimi nafikiri unipatie ili niweze kuwasiliana naye, nipate kidogo feedback kuhusu hilo jambo, nione assurance, nione kama anaweza kunisaidia. Asante mpenzi kwa kujali. Mama, naomba nipatie. Ah, naomba nipatie business card. Nasema naye. Okay. Oh, doctor. Australia, eh? Yeah. You're starting to help, sir. It's okay. Sasa, I'm going to get to come on. Nikaoge, alafu nikitoka tu, niwasiliane. Inaweza kujua, na kupata appointment naye kama ikiwezekana sasa hivi niende. Okay. Final destination. Hello? Hello? Habari yako, doctor. Kumfuatilia kwa muda mrefu matatizo na changamoto zote kuhusu familia yao. Of course mimi ndo nayewatibu, na mimi najulikana kwa jina la Dickson, Dr. Dickson Manyiri. Hospitali ninayofanyia kazi ni Alexia hapa. Nipo hospitali ya Alexia, lakini pia mimi nime specialize kwenye magonjwa mbalimbali hususan magonjwa ya kansa. Ya, kwa hiyo nime specialize kwenye upande huo, lakini nimechukua pia masters hapo Harvard Marekani. Sababu nime specialize katika magonjwa mbalimbali, na hususan ni yale magonjwa ambayo hayana specific treatment. Kwa hiyo magonjwa ambayo siokuwa na specific treatment pia naweza kudili nayo kwa asilimia kubwa sana. Hivyo ni kuondoa wasiwasi. Karibu. Ah, okay, sawa. Sawa. Sasa nafikiri tufanye appointment niweze kukufikia ili tujue unanisaidiaje katika uchunguzi wako, ili tuweze kujua afya yangu at least itakuwaje. Manake nipo katika kipindi kigumu, yani ni wishy-washy. I'm not sure kama nita survive, and I don't know kama naumwa nini. That's my problem. Okay, karibu sana.
Shujaa, unaweza kujitenga nyumbani bila mimi kuwa na risala.